Ndugu zenguni, dada zenguni, nimesikia jana nikiwa mkutano pale nikiojiwa ati kuna mwanamke alipita nyuma yangu, wengine wanasema ni mtu wa imendi. Ni yeye, acheni tu niwaambie tu ukweli, ilikuwa ni yeye. Na mkimuona huku akinifuata, tafadhali hata msiniulize swali. Mungu alisema tujaze dunia, na uliona tu venye aliinama vizuri tu kwa ile video. Unataka nisifanye nini? Ningekataa, si lazima tu nimuite. Mimi ndio president, nakubali vitu za Kenya, mali yote ni ya Kenya. Sijui yao, wengine wanasema nitapigwa na Jakadala. Who cares? Who cares? We in the 20th century era, we are focusing on things of 2022. Hizi ni vitu zetu, wacha wapite nyuma, wacha sisi tukae mbele. Ama namna gani ndugu zangu? Si namna hiyo jameni? Washindwe na mushaitani kwa kwende. Si kazi imeisha, simpige hizo vitu zenyu chini muende bana. Kazi yenyu imeisha bwana.